Kweli changamoto ya umeme ipo toka tarehe 10 mpaka leo umeme hamna. Shida tunapowapigia makao makuu Dar es Salaam, wao wanawapigia wilayani Makete, wanasema shida ni transformer, na hiyo ipo chini ya mkandarasi. Ah, tunapita shida sana, sio kidogo sana tu, maka mambo mengi tunafeli kwa ajili ya umeme hatuna. Kwa mfano mashine hamna umeme, kwenye vijiwe tunatumia umeme, sasa umeme umekuwa hamna, kwa ni changamoto, biashara zinakuwa ngumu. Chukua na kuomba, tunakiomba watufanyie haraka kutuletea hiyo transformer, watufungie kusudi tupate umeme. Zile sura tukazihamisha tukaweka kwenye mfumo wa umeme. Sasa umeme imekuwa changamoto. Wewe hapa hata sura huna, ndugu yangu, tena. Ulitupa sura ni? Nimerudisha tena baada ya kuona ni changamoto, kwa sababu toka tarehe 10 mpaka leo umeme haupo. Nimerudisha tena sura. Kwa hiyo wananchi wa hapa mmetupa sura zenu mlizokuwa mnatumia. Walio wengi wametupa. Sababu ulipokuja umeme wale wengi sola wakakungoa, wakaweka mfumo wa umeme. Na umeme kijiji cha Masisiwe imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa maana ya kwamba tumepata umeme, tumeutumia kwa muda mfupi tu, alafu umeme mara ghafla umekatika. Natoka ukatike saizi karibia tuna mwezi mmoja, umeme haurudi. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa kwamba sasa tatizo hasa ni nini. Tulijaribu kuuliza, tukaambiwa kwamba tatizo ni transformer, kwamba transformer iliyowekwa pale ina changamoto, kwa maana ya kwamba transformer imeungua, unaona. Kwa hiyo hatuelewi kwamba sasa yani nini majibu ya kuungua kwa transformer, ndo mpaka sasa hatuelewi. Nafikiri kwa maisha ya saizi na kwa utandawazi wa saizi, umeme wa sola tu hauwezi ukafanya kazi ukamudu mazingira ya binadamu yote. Kwa maana ya kwamba sisi manake kwa maendeleo ya saizi tunahitaji kuwa na mashine za umeme, tunahitaji kuwa na sehemu za kuchomelea, maana kwa maana ya welding. Lakini hizo zote tumeshindwa kufanya kwa sababu tayari umeme wa sola uwezi ukakontrol hivyo vitu vikafanya kazi vizuri. Kwa mfano kama saizi tumepata umeme huu wa TANESCO, tumeutumia kwa muda mfupi, watu washafunga mashine, lakini mpaka sasa tumefika kipindi tena tumekuwa kama tumeangukia pua kwa sababu ya umeme ambao tulikuwa tunategemea. Sasa tunaanza kupata mafanikio kupitia huu umeme, lakini umekuja kutuletea shida tena. Asante. Mimi kiufupi wito wangu ni kwamba yani kwenye hili swala la umeme wasilichukulie kama ni jambo jepesi. Watambue tu kwamba kwenye maisha ya binadamu hiyo hiyo ni haki yake pia ya msingi. Sawa? Kwa tulikuwa tunaomba tu kama wanavyoshughulikia masuala ya maji au masuala ya nini, na hili walione kama ni jambo ambalo linahitajika kulishughulikia kwa haraka, kwa sababu tayari sisi tulishaanza kufanya mambo yetu makubwa, tayari tumefika kipindi tunataka kuendelea kwa sababu ya umeme kuwa changamoto. Kifupi, hali ni mbaya kwa sababu watu walishazoea matumizi ya umeme na tumeshahama kwenye mfumo ule wa zamani. Sasa hili tatizo la umeme hili limekuwa linatupatia wakati mgumu. Sasa shida ya hawa jamaa, sisi kifupi tunaweza kusema hatuna yale majibu ya moja kwa moja kwamba tatizo ni nini, kwa sababu wao kama wataalamu ndio wanajua shida iko wapi. Lakini kwa tetesi tunazopata au taarifa zisizokuwa rasmi, wao wanadai kwamba transformer yetu pale zahanati imeharibika, kwa maana kwamba imeungua. Sasa hatuna majibu ya kwamba imeungua au vipi, kwa sababu wao ndio wataalamu, kwa wao wanaweza kawa nafahamu zaidi kuliko sisi. Lakini nafikiri changamoto ni hiyo, kwamba transformer imeungua na ni tatizo la muda mrefu. Takriban karibia mwezi mzima sasa hatuna umeme na huduma kwa wananchi imekuwa changamoto kwa kweli. Nafikiri tatizo la umeme kama ilivyozoeleka kwamba hapa tulikuwa na mashine kwanza ya umeme ya kusaga. Sasa toka umeme ukosekane, na maana changamoto kubwa imekuwa kwenye kusaga kwanza. Hatupati huduma ya kusaga, imekuwa tukafuate Tandala mara Utweve. Sasa hii kwa wananchi kidogo imekuwa inaleta shida. Inaleta shida kwa maana watu walishazoea kupata huduma kama hizo jirani. Sasa tena tumeanza kwenda mbali, na zile mashine za mafuta zote tulishahamisha. Sasa hii inatupatia wakati mgumu kwa kweli. Nafikiri takriban kwa debe moja hapa nauli ni 5000 kwenda kusaga. Hiyo ni nauli ya umepakia mzigo uende kasage urudi unga, ni shilingi 5000. Sasa bado hujasaga, hizo ni gharama zingine, kwa sababu kwa bwana kusaga debe moja ni 2000. Kwa hiyo unakuta debe moja unasaga kwa shilingi 7000 ili upate unga wa debe moja, ni shilingi 7000. Sasa kwa mwananchi wa kawaida na hali halisi ilivyo, kiukweli hili ni tatizo kubwa sana.
tuna kama mwezi mmoja tumeutumia. Kuona mwezi ambao umekosekana ni kama miezi miwili sasa. Hii ni kama miezi miwili mitatu. Sasa tunashangaa tena imekuwa yani tungesema labda miundombinu imechakaa sasa ndani ya miezi kadhaa umeme tena hakuna. Sasa hapo tunashindwa kupata majibu ya moja kwa moja. Kiufupi ni kwamba hatuelewi yani hata wananchi wenyewe hawaelewi tatizo liko wapi. Sasa serikali yetu ni sikivu, inatusikia sisi wananchi. Tunapokuwa tunalia wanatusikia, basi watusaidie zile taasisi na mashirika na nini wote wanaohusika. Waichukue hii changamoto ya masisiwe na sehemu nyingine ambako kuna changamoto kama hizi. Basi wazichukue ili kusaidia wananchi kwa sababu hali inakuwa ngumu na wananchi wanapata wakati mgumu. Sasa serikali kwa kweli tunaiomba kwa kweli tusaidie. Wao ndio wanafahamu shida iko wapi na namna gani watafanya watusaidie. Sisi ombi letu tu ni kuomba tu watusaidie ndani ya muda mfupi ili wananchi warudie kwenye hali ile waliokuwa nayo ya kawaida ya kutumia umeme. Maana tumeshazoea umeme sasa tena tunarudi tena kwenye ile hali ya zamani inakuwa changamoto. Kweli wananchi hawajisikii vizuri kwa kweli. Transformer ile imeungua na kwa sababu bado uko mkandarasi ndio anapatiwa badilisho hiyo tumeshampelekea hiyo taarifa na yeye anakuja kuliangalia. Kwa hiyo iko kwenye taratibu za kubadilisha jingine. Ni changamoto hapa transformer ambao wamefunga mwezi wa 9 kutajana. Kwa hiyo hizi mwezi wa 10 mwanzo ndio kwa mwanzo. Yaani mtandao wenyewe ndio ana majibu ya moja kwa moja kwa sababu taarifa hiyo anaijua hata yalikuja. Na yuko makete hapa na kila kitu anapita sasa lakini maelekezo yao maelekezo yake alisema kwamba ataweka transformer nyingine badilisho. Kwa hiyo hajua sasa labda ni ratibu zao kwenye pande yao kama transformer zipo kwa sababu zile zilizopo ambazo walishaleta ni zote ambazo zilikuwa zinaenda kwenye kijiji hii ambazo bado hajawasha. Sasa transformer ikiungua sasa nikataka nitakuwa badilisho sasa hajua kama alikuwa nazo au ndio anatakiwa agize zingine lakini taarifa anayo. Sawa. Mimi naitwa engineer Nicholas Lazaro. Mimi ni site manager wa miradi ya leo mkoa wa Njombe kwa upande wa mkandarasi. Kikubwa sana hapo ni kwamba nilimwagiza kwamba angalau kama sio kesho anatakiwa aje hapo aifanyie marekebisho, acheck kama ni transformer imeungua, lakini pia tuna hiyo line imeshaingiliwa na mwekezaji. Yule kule chini kuna umeme unazalishwa kule chini unafahamu wanaitwa Jangara. Tunataka tukaangalie nako kama kuna mwingiliano kidogo tutoe naye kwa sababu nayo tu kiufundi sasa siwezi kukueleza kwa sababu nafikiri huwezi kuelewa sana. Ila kiufundi nataka tukaitoe kwanza ile line afu tuirudishe hiyo tuichaji hiyo line. Kwa hiyo niseme nafikiri kesho wanakuja kuifanyia marekebisho hiyo transformer. Ilitakiwa iwe Ijumaa lakini bahati mbaya Ijumaa kukaa na vitu vilivyoungua hapo vikawa vimekosekana. Kwa hiyo nafikiri tumeipatia majibu ambayo ilikuwa ni Jumamosi. Kwa nafikiri leo tulikuwa tunaifanyia maandalizi, nafikiri kesho wanakuja kuirekebisha. Itategemeana na hiyo transformer kwa sababu kuna kifaa cha kupimia transformer kinaitwa insulation tester ndio tulikuwa tunakisubiri pia. Kama insulation itakuwa iko vizuri, mimi nafikiri ndani ya wiki hii wateja wapo wanapata umeme vizuri tu. Mimi nafikiri wawe wavumilivu kidogo wa hasa hizi nyakati za mvua. Changamoto hizi kidogo zimekuwa sio hapo tu. Nafikiri wewe mwenyewe unaelewa wakati wa mvua kunakuwa transformer zinaungua sana, sio kwetu tu, nafikiri hata maeneo mengine kama huwa unatembea maeneo mengi wakati wa mvua na radi hizi huwa tunapataga sana changamoto ya hizi transformer. Lakini mimi niseme wawe wavumilivu. Nafikiri kesho tawagiza mafundi hapo waje waanze kuishughulikia hiyo transformer. Nina imani ndani ya wiki hii wanaweza kupata umeme. Kwa hiyo niwaombe radhi pia kwa usumbufu waliopata, lakini pia hilo swala lao tunalishughulikia tena kwa ukaribu sana.